mwanao yanipatia faraja siku zote. Ndugu waimbaji wenzangu na ndugu wapendwa katika Kristo, mimi ninaitwa Mzee Pasco Florian Mwarabu, ni mkazi wa hapa Ifakara, na kwa neema ya Mungu ninalitumikia Kanisa Katoliki Jimbo la Ifakara nikiwa katika kamati ya nyimbo za kanisa, nyimbo za muziki wa kanisa. Kwa umri wangu hivi sasa nina miaka 75. Nilianza kushikwa na magonjwa mfululizo. Kwa mfano, tumbo likaanza kuuma na moyo ukaanza kusumbua. Kwa kweli nilihangaika sana kupata matibabu. Ni kwamba katika familia yangu nilifiwa na mwanangu wa kwanza. Hii ni miaka mitatu iliyopita, anaitwa John Pasco Mwarabu. Huyu mwanangu alikuwa anafanya kazi Morogoro, alikuwa tegemeo langu, alikuwa anasaidia familia na nisaidia na mimi baba yake. Lakini ukweli toka Mungu amchukue lahali, nilikuwa maisha magumu. Kwanza yeye mwenyewe ameniachia watoto watatu. Niandike kuwalea. Kusema kweli imenipa pigo sana. Hivyo kwa kifupi niseme tu hali ya maisha ya kawaida na ya kujikimu kama nilivyosema ni ya shida. Muda mwingi nilikuwa nawatumia ujumbe, wakati na matatizo mlikuwa mnaniombea, mlikuwa mnanisaidia kwa sala zenu, na wakati mwingine pia kunisaidia kwa mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hii leo bado ni. Ningependa kuwashukuru wote mnaonisikiliza, wapendwa waimbaji pamoja na wapendwa wa Kristo. Yesu wangu mwema, Yesu wangu ninakupenda, Yesu mimi ni mali yako, siniache milele.